kuvenziwa Beauty Force. Es una descarada por ser la más hermosa. Ini hadithi yangu na munirameni. Neymar usindishe wekela Gonvan uendraza. Mana usijua Zora niluazo. Ewa Maira, singe kramoja bebe butiki. Apre na ilava funtunge super bebe, mana tinazituni sao. Haya, shiru nika kusaramba. Usafile pivan ramon mwamujika, vasta na mtatunge da Gonvavu. Maira, kaskubali, abaku weke da Gon, hevwikao, Asiria, hezuzikao deza kampar. Mana kasina amini, bafarda, kazo jamveresi ya mafujari, waje mua. Bene mar, amtuliza, uke kasena mbali. Wakati na mara la handa zae. Ba mwambia mbasibulia mtu, nikasidewae. Beisi deza mera, wakatunu, wa mtu ajabu wa mnongo, amba na mara damruma. Hodi. Warden. Sabi singia. Ustantin. Buwa mlongo. Neymar Danruma. Ambule mlongo. Karibu basi uze ntiva. Bena na hane mtura unangewa. Haya sae. Desle mera kozile. Katunu kama mbae hanyo mba misa. Hevekao mera onti amche mkubani. Kulana mkubani bovi kao hako vingi. Vanika matula garini hea dindi hara. Hei wanyao, hafenyi nimeroja jiani hira. Kaya huma na bila ahivi harume telefone ya mema. Lehumambia haina mne. Ui, alo? Alo, Neymar. Vanika mitimrenge bwinu waho anotage. Hey, afayento mutinsena. Na wa vanika mwenu wambia utadindi hari. Na ika uhiri jandarmeri, tihush, kunish, nta unu wasuli avese mfani. Neymari, ahafilia, hevikao, meraka mwambia ambasu mnishuki. Haurilia, mazinda stuja. Maira! Umhiri, umhiri feti. Asumre na bela ablishe, asumtambishe, heve kao, namtamira. Ayi, na bela tafadhali, mlishe tafadhali, mlishe, mlisho simtambishe, umtolo na amili. Na bela tishugulisa, mane ngoma delo nyingi chwana. Ne mara rengeli gari, ahala lafla, uhe ya dindihari. Hewe kao, na bela mwambia, hee, anampa. Bila uhire polisi, wale jandarmeri. Uhe ya yae dindi hari, avichana na mahe bulidengu ushuka. Mahe kaelewa? Hee, basuli dine marida usuli gari yali, basuwa suka mba sendavi. Hee, sabu mshiwai katomoa. Nsona umaru tula siya laptali, nisimdunga nazijue. Aperajal gari, umdunga. Hi, basula viri laptali. Asenda di havi. Vanikamu inemara wasuli vahano na belaka mambia. Nabela, tami. Nakutaha uje karibu nemo mtoi rohia hii na wawo uoni. Anamparama na bela mrugi ya mera. Asumta ambisha. Yo, usimrungi ya uo. Maurde halu anfanya ntongo zansitikisha. Mera sijililia. Aivekawa na hamili na ya skoja. Neymar shiri haraka untiri kibeni skoja. Neymari anahamu na uzuni. Amungalea nunga zinzumparo mera. Maira, maira sta hamili shiri betami. Farda, ajamama vahano. Asona tongo zina mnazijizu. Wakati avanzahire jandarmeri. Kapara, akompoze nimeru na nabela tuasembea. Uta mjunye lomera.
farda lambio wajasi gigirishana wakati unasikirisemia hahuli wani Allah ai na belale mshindi numgia farda ashuku mwansi hao wakati Allah Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah Allah mama mama Neymari ashanga heavy cow sambia lumgia mba gato nini Nabila afanya urenga marangina ili humzungwa demera wakatunu. Neymar shiri ana kauntiriki. Be Neymar, atsa mangale mahe, atsa mangale mshuwae. Sabu van kamwe, wajana na Nabila, awani ya marangina sambia. Lumgia Nabila, van kamashku mozi. Hewe kawa, atuada mnyende. Sona mwari maiti isu mjili. Wakatono, amamdo mwana ya mkale radi. Shiri, niswami bita sovenza na ukosa. Bivuka problemu. Nisulisha ukefete na uamvenza. Zikali ya radi, umlole maira. Mwana wangu, kali ya radi, izunafanya. Mama, mama usindishe weke, usindishe weke. Tusome hizo anfanyia. Suvinga laptali, suvinga laptali. Mangu usindisha na deni wami, usindisha na deni mangu. Sherif za Filipin shulisha na meira wao, wa mtahua. Benema, ahiri pompie, ije warenge wa vile laptali. Hey, maa parabate, nardubriri mtie bloko. Lazima nipo na adamu. Wakatoja laptali, ter marufu awarenge haraka achia yuzansu. Defarda hevi ikawo, ati adamu nyingi. Dr. Maru, ambia wanawahi, nekawa mtu aluna adamu ya O+, ajita kelezo ya waraka laptali. Dr. Young O+. Ngia hule basi? Nabila, alazari umeshambusha laptali, hamarangina, banda akabama, suki ya harusi. Wakatunu, angiama trefete, mana sembea de la mgia, zahangu kafu. Namzie baba wanyi. Alo, Kamar. Mtongo nchini. Haraka mwombe bangombe mangu wa laptali. Kahuma jandarmeri ingia. Hey, Neymar dobi. Diwami chef. Haya, jandarmeri. Nafanya chini? Naika msinvinga jandarmeri na amine sumdungani maana tika makati ntongo za koi. Na wamide na karengwa matreka. Bweni wa kutujua asha, halolio zungwa pano kenti. Wasi wantu alona nguvu derita hauru wabingeho. Ok chef, kawastamu, nishuka. Neymar, vanka mwasuli jandarmeri hasu alio. Neymar, riele zezu ntongo halo za jiri. Vushia komanda, wamti nishibwenda goni na kunge magazo super bebe. Kaya huma tiro na tina nimeru tatiji. Atanemu kia, tipara bole ni nabela na mrenga mshu wangu matika. Wakatuwa na miamba adindirari. Walansi ire jandarmeri, atanaisha jati mpara wa mtia mshu wangu wa msusuliza. Tungweka mba tashina na stahamili. Akutaa mtuye sembea, kama matimonde mbangu na jajitia. Wakatuwa kukigirisha na lisembea lo. Dela mzonya. Wanyuko li mkini msifanya de filmu ya Jack Bauer. Mahirengana anotaji tu. Shinshi havishini. Musibenzana kamto kenti matulia. Mahadisi shubiladamu. Bema iti ya balibali tu nsijubani. Namende. Namende rabuzi. Mende labtali. Mwajun tongozani. Vaporto dunga za anketi mbelu hoho. Bena hupara mba odo ulio na zitambu. Magobani usilala. Haya. Namlawe. Merci chef Kavastambu. Hena mneni, alishwa, neza anketi wantu wa zidongi. Dokter, angia shambro na farda, ilajue na mna alio. Bweni saba, isi ya usio na jeje? Tahiri, hiri mtu wa dokter, mazaa mashaka mdunga mtu di alo, diza mungu afanya. Fanya tansion, si jamba mtu muu, si kewa hii fanya ntungo za mashaka.
kama rigala ptali ile honda amone mama. Mama, ça va? Mama, nsanjo turu vano akatatashina na umezo jitia kama munu vale. Wamitila wahumbu na kushuka mwana wangu. Ligar lao linviri fui uribwingi lakoe ya humbu. Hiroi naruamba ntungu ntini, dinapira na hudunga. Lirana para laptali, timaizimba kwazi ya laptali mana kufikira mba vaproblemu, mshe waho. Beti hea, tihudungu, tuono mba usenda dindihari. Na iwasuili, tihono ushuku, beta huafidishi. Tijampole mpole tihudungu. Bina himo na bila vale amrungi ya maira, panya uhira ijandarmeri. Beta shinda na para na hira, neti wono kamwe ula tuwalisembea umzonyalo, tashinda na jimaizi jiti ya kamwe mba tani jeni mzine deule antialuka. Ujerawe etela la maa ambiri mariana ilajwe amantini dakweta harma ishamru nimero 29. Metra, assalamu alaikum. Nisibinza nchue mbantungutini sofi duwa kuita haa shambro 29. Zo fakturi jira kwa zungu, na uzo za muhimu. Zo zentini? Zizo le fakturi originali za mfungame wangu, harma stambu za rozi. Oh, metu. Tungu nchini? Nisifikiri huka ihufa ya mese no mani yuti aksida. Mana nchini? Mana mshewahe, tikati muhiri timuambia, amba patrono man ajarange faktuir chambro 29. Basi suku do yoyo de afanye aksida ile. Vavode mana nahambia amba mkinishiha ake amba aulawa. Merci Jera. Haya na kuhujidza tu. Mubulisha. Kuvenziwa Beauty Force. Es una descarada. Por ser la más hermosa. Tiene hadisi yangiwa na muniramidi.